Mwanakao nafikiri alielekea kule. Team leader, mwanakao. Chajabu anafika hapo nakutana na maiti mbili. Ya enemy agent na team leader kao. Yaani kiongozi ama captain wa jeshi la polisi. Rongjinsen na Shenyun awapo. Inabidi kutoa taarifa. Team leader kao pamoja na jindi yao. Mili yao tumekutana nayo hapa. Lakini Rongjinsen pamoja na Shenyun hawapo. Binti nafika na kutana mlango kwa wazi sio kawaida. Huku ni kule mama ambaye aliweza kuwapokea, yule ambaye ni bubu na pia ni raida. Sikia mtu anaguguma ndani. Binti akajua ni tatizo. Si kawaida. Kuna nini? Vitu vimevurugwa. Kwamba usalama ni sifuri, mama kafungiwa hapa. Tulia usende. Kwamba maadui washafika hapa. Babako anachungulia kujua nani anapiga kelele. Kuna njembe inashuka juu. Iko na karatasi pamoja na basola. Yapo. Yapo. Tulia. Kimya. Hao jamaa hawana huruma, tondoke. Hapa ni kusepa. Tukijichanganya na kula kwetu tusepe. Yupo mwamba huyu. Tupe hizo karatasi. Rongjinsen iko wapi? Imelia. Awakena. Johnny Lee. Ndiyo kiongozi wa enemy agent. Poko. Na ndio uliotengeneza papo kodi kui crack uwezi. Taarifa gani? Shua. Sema. Chen Jiangjian. Chen amefariki. Xunchila. Baimei. Baimei. Jingzo. Na ye pia wameuawa. Ufollow. Bali yule amekufa. Sokotore. Watu wengi. Chira defu bila yiko sha. Yani mmeshindwa kuweza kudili na mpuzi kama yule. Rongjinsen. Rongjinsen ni mpuzi tu. Yiko shou fuji chi. Mjinga asiweza kukamata hata kuku. Feyo. Ninyi wote wapumbavu. Sasa mwambie Jinyan nampa siku tatu. Rongjinsen ni lazima afe. Sawa mkuu. Alimaini. Yani ukijana paka saivi haja kamatika, itakuwa ni ngumu kuweza kulinda kazi yao kwa sababu yule ni kichwa. Kete akatupia kule.
Tafanyaje? Nani ugochusi? Kama jambo likenza kumkuta huu mwanamke. Uchusi. Hata kama na mimi nitakufa. Tume. Itakuwa naibu sana mimi kuweza kuonana babangu. Kwa sababu ndio alisaidia maisha yake akapona kwa kutoa jicho lake na ulimi. Shua halata. Hayo tena sababisho na mimi. Huyo mwanamke kuweza kuingilia ili swala kati. Nimemfanya aweze kuwa kwenye haya matatizo. Kiukweli mimi sina bahati. Mimi mwenyewe pia sina bahati. Ni bora hata usingeza kunisaidia. Wenda mimi ni mtu mbaya. Binti akatoka ile tambulisho. Cha ule askari polisi. Wewe sio mtu mbaya. Wewe ni mtu muhimu kuliko unavyofikiria. La sivyo. Yule polisi officer. Asingeweza kuzuia risasi na kufa kwa ajili yako. Mia saba na moja. Ile eneo ni eneo gani? Yeye mwenyewe alijui kwa sababu kumbukumbu haipo sawa, haijarudi. Anasema hata sijui. Watu wengi wamekufa kwa ajili yangu mimi. Na sijijui mimi mwenyewe ni nani mpaka sasa. Ni kama mpuzi tu. At least kwa sasa. Nimejua jina lako la kweli. Rong Jingzen. Huku sasa, nilikuenda nyumbani kwa Gao. Mke wake anajua. Anasema mume wake amekufa wakati anahitaji kumsaidia comrade. Na anasema kwamba anajisikia vizuri. Na anajipongeza kwa kuweza kuwa na mume kama yule. Maana amekufa kishujaa kwa kumsaidia mwanajeshi. Wote simameni juu. Ombi langu ni moja. Dakika 30 za ukimya kwa ajili ya kumwenzi Kao Mingua. Mwisho ukimia. Watu wanasira. Wakati huu tumeondoa maadui wawili. Lakini tumempoteza comrade pia. Jambo la muhimu kwa sasa. Ni lazima tumsaidie Rong Jingzhen. Ila kwa sasa tumeshaweza kupoteza kila kitu. Yaani mwongozo ameupoteza. Baadaye kai huo. Ni sio shema. Kiorigine tungemkamata bwana Chenya kiwa